Cheki Bremo. Niaje. Niaje simuona Botea. Eish. Mgonga aje. Cheki nitona ni kuanza. Jina yangu. Nimesafei mtana buda bana sichana kadem karamo ka wewe. Hata. Unaniona ndivyo ufanye. Cheki usiniongeleshe hivyo mani kuna mabara. Hebu niweke hapa namba yako ya simu. Labda nitokea sasa yangu. Weka iluta yako bana kupigia nisikie uko mteja. Unasikia? Rakisha. Acha tuna shosho. Ani. Shushako ujinga, bunye kea namba. Sikuwekei, utafanya nini? Cheki, usifikiria na kubembeleza. Namba yangu ni tuso, leta tuso ni kuwekei namba yangu. Nyambini, niko na kinde, uto kuna kibia. Ati kinde. Ama ni hepe na wea, siyaki na kuweka.